Ahadi. Anasema ni karibu sana ndani ya kipindi siku ya leo. Anatufungulia kipindi This Man Guardian Angel. Ninakwambia kama umeweza kuona siku ya leo, ni lazima umrudishie Mungu shukrani na. Just 5 minutes of your time, kuambia Mungu Baba ya kwamba thank you for making me see this day. Anasema ni asante zaidi kwa wale wote ambao already mko tuned in. Kuna wale ambao huwa hawakosi kutenga muda wao kutegea 103.9. We don't take this for granted. Tunasema ni asante zaidi. Yani thank you very much our dear esteemed fans. Wale wanaipenda mitabendi ya 103.9. Na tumeanza na kagospel hivi kwa sababu, you know, next week ni December. Yani next week ni December. So tunaombea Kenya, tunaombea mifuko zetu. Next week ni Christmas. Ni utamu. Anasema ni asante zaidi. Wale wote mko tuned in, kumbuka hapa kwa studio huwa na kushikilia hapa the official boy child ambassador. Mpaka mida ya saa 4 hivi, tunaingia saa 2 na kufunga kazi hapa, tunafunga mida ya saa 4. Anasema ni asante zaidi, yani asante kubwa sana kwa wale wote wanapenda kutune in. Kwanzia mida ya saa 11, mmekuwa na Brenda, mama taifa, mama KDF, wametoweka Clarence Majani, na this man custodian Simiu, hapa tunamuita CS, yani cabinet secretary. Nimeingia hapa the official boy child ambassador, kukushikilia mpaka mida ya saa 4 hasa po, alafu wataingia wanagumzo kazini. Yani ukiwa hapo kazini mnazungumza 1, 2, 3, kujua vile hali ilivyo. Wale mnanisalimia, niko salama Franco daktari, niko salama salmini. Sijui nyinyi mmeamka vipi, muko salama? Mumepata ka breakfast hivi, mmekunywa kachai ama kachapati na supu? Kama kawaida nitazidi kuwakumbusha nambari zetu za studio, kwa sababu tutapenda kujua ni akina nani tunateleza nao mpaka mida ya saa 4, kisha tutoweke studioni kuingiza wanagumzo kazini, kisha ikiingia mida ya mchana hivi, wana spicy jam wanajulikana kama wana reggae watakushikilia mpaka mida ya saa 10, alafu this man Ishmael Mogere atakushikilia hapo na rumba ya Bakulutu, alafu Olese King Kuda atakufungia siku. But in the meantime, wacha sasa tuanze hii maneno, wacha hii movie ianze. Merry Christmas, yo December, Merry Christmas. Sali sana wale mko live na mimi. Hii maneno tunafanyaga hivi kila siku, kuanzia mida ya saa 2 mpaka saa 4. Oh,
in my money. Call me Mr. B, now go make you money. Like, give me, baby, make you give me. I go show you love and I go take you to my city. City, you need to make a look for pity. You won't make a single with me before you go see me. Find your video, your body bar. Same body bar, come make you shake it for Ghana. Yeah, yeah, dance for me, baby, bar. Come make me show. Anatoweka Diamond Platnumz, anatuingiza mida hapo ama sauti, anatuingiza 34 minutes zikiwa zimekatika tangu ingie mida ya saa 2. Tunazidi kusema ni asante kwa wale wote wako tuned in ndani ya mitabendi ya 103.9. Yani Must FM baby. Of course kama kawaida, kama dawa, kama ilivyo adhi yangu hapa ndani ya studio, ninataka nisome arafa za kwenu kwa wale wote ambao tumengoa nanga pamoja. Ikiwa ni Monday tarehe 14, yani ni Monday tarehe 14, and next week ni Christmas. And next week, yani sio mbali sana, siku mbili tatu hivi. Unajua weekend ilikuwa nika Jamhuri Day, na after Jamhuri huanga idakuwaga ni Christmas. Sijui ulisherekea aje weekend yako, sijui ka weekend kalikuwa namna gani namna vipi, but unaweza niambia hapa ndani ya mitabendi 0703 347080, zikiwa ndio nambari zangu hapa ndani ya studio, the official boy child ambassador, show ikiwa ni the bombshell show. Watatu, wanne, watano hivi ambao already naona wako ndani. This man Franco daktari kutoka maeneo ya Shinyaluba anasema yuko ndikni, anafurahia kipindi. Asante zaidi Franco. Jana niliweza kukutana na this man Franco. Let me tell you, this is a very humble guy, na anatibu ugonjwa ya akili. Yani kama we ni wazimu, yani kama wewe ujielewi kidogo hivi, tafuta this man daktari wa Shinyaluba. Akumbe hii daktari si ati ni uongo, this man is a real doctor. Kama pia unasikia unajikunakuna kwa sehemu nyeti, sijui mbona unajikunakuna, this man daktari, look for him, atakusaidia vizuri sana. Anasema hivi, uhali gani boy child, naweka hawa ndani ya kipindi, Masi kutoka Malemba, Senge kutoka maeneo ya Itina, Alekiwa cha Mnego, kuna Moyale wa Ileho, kuna Edu kutoka maeneo ya Mayungu, kuna Banjuka wa Kaeka, tuko na Edu Ndere kutoka maeneo ya Savai, tuko na KCV 829L, huyu ni dereva anajulikana kama Osoro, the only one. Tuko na mwingine hapa anajulikana kama Sami, gari yake ni KCL948. Sami KCL948. Sijui kama ni Maruti ama ni Nissan Shuttle, but tunasema ni asante zaidi wasikizaji wakizidi kusikiza mitabendi hii. Sami na Stano kutoka maeneo ya Mukumbi, Franco anawaambia kwamba mushikilie kipindi mpaka mida ya saa 4 mchana hapo. Lakini kumbuka msitoke ndani ya Must FM, tunawapenda na tunawaenzi. Mark me present. This is Mati kutoka maeneo ya Mayungu. Karibu sana Mati ndani ya studio zetu. Is the one of the first night. Tunasema ni asante zaidi kusikiza. Niko ndani ni Mato kutoka maeneo ya Sishwa. Wacha niingize hawa ndani ya kipindi. King Kaka. Asante sana mama Crescentia Franco kutoka Shinyaluba, naona pia umetajwa hapa. Sekee kutoka Ichina, Kevo wa 540 Agri wa Virembe. Tuko na pia Ernest Makimbo wa Shihimba. Anasema angushiwe fall yake Mboso. This man Mboso kutoka maeneo ya TZ. Mark we present Meti kutoka Mayungu, asante zaidi. Big man Bazoo Junior kutoka maeneo ya Musutsu. Unasema gotea Bravin drop
drop me mama la mama yake Ray Vanny, Vanny boy. Niko ndani, this is Dan Remy kutoka maeneo ya Mututu, kutoka maeneo ya Mututu. Asante sana Remy. Hi Must, niko ndani hadi tamati. This is Ivy. Ivy, karibu sana baby girl kutoka maeneo ya Mondolo. Thank you very much. God is able. This is Mandela. This man Mandela, karibu sana ndani ya show. Tumeanza hapo na kawimbo ka maombi maombi hivi. Mandela, God is able. Tunasema ni asante. Ametuonyesha December. The next week ikiwa ni Christmas, tunasema ni asante sana Mungu wetu. Hillary kutoka maeneo ya Chamnego, asante zaidi. Naona umeingiza watu kama Peter Brayo Deno kutoka maeneo ya Chesombe Monday Sango. Anasema muwe na day poa. Kwa wale pia mnatupata live katika mitandao ya Facebook, tunasema ni asante zaidi. Na muwana will brother Salome, this lady will brother Salome na to watch live katika mitandao ya Facebook. Ukisearch Oscar Henry katika Facebook page yako, utatuona hapo tuko live. Utaweza kutizama kinachoendelea nyuma ya bomba hapa, behind the scenes. Anachukua anaweka, wow, this is Lady Beatty kutoka maeneo ya Rusha. Asante zaidi Lady Beatty. Kama kawaida nambari za studio zikiwa ni 0703 347 080. Nataka nianze kupokea simu za kwenu. Nataka niweze kusikia sauti yenu. Hii December, hii jamhuri iliwaishia vizuri ama namna gani? Ama namna vipi? Of course, kama wewe ndio siku yako ya kwanza kutune in, kumbuka umetune in ndani ya 103.9 Must FM. Station ni moja ambayo inakuzungusha dunia mzima. Yani we turn with the world. Maeneo ya Chesombe na wacheki na wacheki, nataka nipokee simu mbili alafu ndio nirudi kwa rafa za kwenu. Lakini nasema ni asante zaidi kusikiza kipindi siku ya leo. Halo Must FM. Halo Must FM. Yes, yes, huyu ni nani kutoka wapi lakini? Ndio. Asante sana, asante sana. Weekend imekuwa salama? Asante sana, asante zaidi. Hello Must FM. Hello Must. Yes, yes. Ni Fei kutoka Nambalai. Fei kutoka Nambalai, weekend yako ilikuwa namna gani? Ka weekend kanikuwa kipoa. Oh, that is good. Uko ndani ya station, muko na akina nani? Tuko hapa na akina Joy. Aha. Asante sana Fei kutoka maeneo ya Nambalai. Hello Must FM. Elkoa Bukonyi, weekend imekuwa namna gani? Elkoa Bukonyi, asante sana kupiga lakini. Vivi Boychal, tunawapata poa sana huku maeneo ya Chesombe. Hawa ingie kipofu mpima rada, this man Ntinda kutoka maeneo ya Kaega. Tuko na Frango Will Broda, yani Will B. Asante sana Muyale Alekiwa Chamnego. Tuko na Hillary pia kutokea maeneo hayo hayo ya Chamnego. We have this man Mama Donna, Mama Anna Olwamba. Tuko na Silo Mboya. Tuko na Mama Mboga na supu ya unga. Asante zaidi. Supu ya unga, nimeona hiyo list yako, hiyo chama iko imara. Timi Fuetere, Fuetere. I see you Ras Jack. This man Ras Jack, asante sana. John kutoka maeneo ya Mututu. Kutoka maeneo ya Mututu. Asante zaidi. Aye. Aye. Tell my mama. Atuko na mwingine hapa anajulikana kama John, anaweka watu kama Stano, Machina, Fred wa Mututu pia na wanafunzi wote wa Shilalo. Asante sana. Hi Must, naingiza Esther Willy Wategee hadi tamati. This is Ivy kutoka maeneo ya Mondolo. Agri kutoka maeneo ya Vikunga.
Agri kutoka maeneo ya Vikunga, Tasha wa Vikunga, Humphrey wa Vikunga, Manu kutoka Yenga, Hilda wa Malimili, Marion wa Ondolo, Masi wa Malemba, Ashosho yangu Tabitha na Patrick wa Munasho. This is Princess Triana. Asante sana baby girl. Kama kawaida Jombi kutoka maeneo ipotele huko represented. Kumbuka namba za studio zikiwa zimekatika 43 minutes tangu igonge mida ya saa mbili. Yani inamaanisha tumebakisha kama 12 minutes. Kama 12 minutes tugonge mida ya saa tatu mchana. Sema vipi? Hello Boost FM. Hello. Yes, ni nani yuko kutoka wapi? Kutoka Mtutu. Morning kutoka Mtutu. Weekend ilikuwa namna vipi? Yes, okay, ingiza watu kwa show wawili tukiteleza. Makaribisha madamu na sasa. Ndio. Babangu Abe. Ndio. Babangu John. Ehe. Sikamu Jetfly. Asante sana. Watatu si wametosha haki. Hello Boost FM. Vipi. Ndiyo. Asante. Tunasema ni asante kwa wale wote. Kama ndio unafungulia radio yako mida hii. Tunasema good morning. Good morning from this other side. Tunasema ni asante pia kutune in ndani ya mita bendi ya 103. Banjuka mmoja kutoka maeneo ya Kaega unasema show iko poa sana na unapongeza kipindi. Thank you very much this man Banjuka kutoka maeneo ya Kaega. Krista kutoka maeneo ya Muranda unasema tuko lit, yani sauti iko loudest. Asante sana Dem Chelsea. Hi most Puri last bona.
kutoka maeneo ya Itenyi pia unasema huko ndani, asante zaidi. Irene kutoka maeneo ya Malemba. Irene kutoka maeneo ya Malemba unasema unakaribisha mafans wote, asante zaidi. Atu kutoka maeneo ya ASU pia nimekucheki. Remy kutoka maeneo ya Mututu nimekutaja iwani, hope umesikia vizuri. Jeumbi kutoka Ipwetere. Jerusalem Itambe, this is Anne kutoka maeneo ya Senyende. Show iko ra. This is Mutinda mmoja kutoka Kaiga. Wacha watu wa sauti soul waturoge kidogo. Wanasema bright days are coming. Yani next year, kama vitu waziku kuendea vizuri this year of 2020. Because of the very many things ambazo ziliweza kufanyika. Brighter days are coming, and that is 2021. Twende kazi. This man, Israel Mogere. Kwaje? Niko sana. Cause I'm certain brighter days are yet to come. Niko sana. Alive. Wambie kitu wa kusikia. This is Monday. Uh-huh. Date 14. Uh-huh. Mwezi wa 12. 2020. This is Ishmael Mogere. I'm telling you. Guys, see you at 10. Mornings. Ishmael Mogere. Mogere. Oh my God. I like it. I'm holding on to life like a river. I don't know. With everything in my heart. Grand up, pesa situ mulete. Grand up, pinda pa kata kata iso kembe.
This man Calligraph Jones anaitwa Papa Jones, anakuambia ametu represent Kenya hii yetu katika ulingo wa muziki. Tunasema ni asante zaidi kwa wale wote wako tuned in. Anakuambia zimegonga dakika hapa, naona zimebaki ni 7 ifike saa 3 asubuhi. Tunasema ni asante zaidi kwa wale wote wako tuned in. Wale ndio kama mnafungulia radio zenu, ukumbuka huko ndani ya mita bendi ya 103.9. Yani Must FM baby. Anataka nisikie sauti zenu kakiwa kanakatika hivi ka fast hour. Niliwaambia fast hour inakuanga haraka haraka. Alikuwa BET nominee, yani one of the best artists ambaye tuko naye wa hip hop hapa nchini Kenya. I think pia ni East Africa, sio Kenya peke yake. East Africa. You know, when something is good, tunasema it's good. And when something is bad, hiyo kitu unakuanga tu ni mbaya. Yani kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ukiona anatembea tembea kama anatafuta market, kama anaonyesha mahali hafai kuonyesha, hiyo sio kitu kizuri. Lakini kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Kile kibaya I say, kile kibaya ndugu yangu. Nataka niingize wawili watatu wale already wako tuned in. Naona kuna Pretty Beatty Preach Baby anasema tumuangushie ngoma ya bedroom. Ngoma ya bedroom I like it, hiyo ngoma lazima nikucheze. Show imeshika. Hillary kutoka maeneo ya Chamnego nasema ni asante zaidi. Jerusalema, Jerusalema ikuje, I tell you lazima nikucheze hii ngoma before nitoke kwa studio. Asante sana pia this man Mutinda, unasema huko ndani na unapongeza kipindi. Kapali ni state ni kashiko na police. Kusoro mistaki mko kwa kavya magazine. Nikibai ndai suni tabidi mepigwa teach. All my exes wanna day ni come true. Bado mina fatha game kama kagwe na kahushi. FYI kila siku ifanani. Tuneza cheka cheka kesho siko in the mood. Kide design go shua nita make news. Jumafano na nipenda na maheta bado view. Nilisema kama kawaida nambari za studio zikiwa ni 0703 347 0800. Unaweza piga simu niambie ka weekend kako kalikuwa namna gani. Unajua tukiingia ka second hour itakuwa ni marathon. Itakuwa ni kambio mbio fulani hivi, because ndio kasiku kanaanza. Wale mmeamka mnafuafua tunguo, wale wenye mmeamka mmeanza kufungua kabiashara, mnauzauza tu vitu, makastoma wanakuja. Tunafurahia pia kama wanasikiza kipindi chetu. Wale mnasafiri pia tunawa wish a happy journey. Na kama mmetune in ndani ya mita bendi, pia wasikilizaji ambao wako ndani ya hiyo gari yako, tunasema ni asante zaidi na muwe na safari njema. I say so right. I swear you're the one, you got my feeling when you hold me tight. Girl, I promise I will never make you cry. For your matter, I go fight till die. You are the queen, let me give you crown. Now you're skinny, baby, sweet and brown. You are the reason why I switch up my phone. My baby boo, I don't wanna anybody call me when I'm with you. Girl,
Nakwambia Konde Music Worldwide. E, kijana mmoja nakwambia anatesa katika ulingo wa muziki. Now we became party now. I'll go for you all day to Argentina. Your body sweet, sweet. You got from China, baby. China, baby. Girl. Kakiwa kanafungika hivi kavaa sawa. Anataka kuingiza huyu, naona anajulikana kama Celestine kutoka maeneo ya Shimala. Unasema unaingiza wazazi wako ndani ya show. Nicholas Mary na brother wako anajulikana kama Goldie Sweetheart. Anasema ni Festona. In-law wako anajulikana kama Shabaya. Na watoi wako Junior Gracious Ali. Unasema ni asanti zaidi. Niko ndani ni dropie number one yake Zuchu na Rayvani. This is Steve-O moja. Steve, asanti sana pia kusikiza. Kakiwa kafasta waka nafungika na mna this na mna hii. Anasema ni asante kwa wale wote tulianza saa mbili. Kumbuka tunarudi na wasekondawa before tumalize hii show ya leo ya Monday tarehe 14. Ikiwa ni Monday morning, a very beautiful Monday morning. Mungu ametuwezesha kuiona. Tukiwa tunakaribisha December next week. Yani tunakaribisha ka Christmas next week. Na tukirudi kama kawaida, tutakuwa tunaongelea mipango yetu ya Christmas. Unajua jamhuri juzi, hii jamhuri ilikuwa Saturday, barabara zilikuwa zimejaa. Yani zilikuwa zimefungika, watu walikuwa wanasafiri wakidhani ya kwamba the honorable president wetu atafunga nchi, yani ata restrict movement kama vile alikuwa amefanya wakati wa corona. Kwa hivyo tukirudi na wasecond hour, tutakuwa tunazungumza plans za kwenu za Christmas hii. Kwa sababu watu wengine walikuwa wameshaanza kutoroka Nairobi, walikuwa wameshaanza kutoroka kuenda kusafiri wakidhani ya kwamba president atafunga nchi. Lakini ni kitu ambacho hakuweza kukifanya. Kwa hivyo ina wasecond hour, tutakuwa tunazungumza tukijulishana ya kwamba what are the plans that you have for this Christmas. Nitakwambia pia mimi plans zangu ambazo niko nazo. Sijui kama utaweza kwenda nyumbani. Sijui kama wewe unanisikiza utaweza kwenda nyumbani, yani ushago. Ama kama utaweza pia kusafiri kwenda Mombasani, Mombasani kukula kastereza kwako. Ama utaweza pia kuvuka nchi uende kama Uganda. Unajua nilikwambia Uganda ukienda na 1000 huko na pesa mzuri sana ya kufanya stareza kwako. So in our second hour, make sure you ushikilie kipindi. Nambari za studio zikiwa ni 0703-347-0080. We are coming back with more good music and more sweet talks. I'ma make you cry, for your matter I go fight till die. You are the queen, let me give you crown. Now you're skinny baby, sweet and brown. You are the reason why I switch up my for me. My baby boo, I don't wanna anybody call me when I meet you. Mingi, lakini tunamshukuru Mola kwa kutupa uzima na kutulinda hadi tumefika mwezi wa mwisho wa mwaka huu. Kutoka 103.9 Mustafa. Wakati kama huu ni mapochopocho na miondoko ya hapa na pale. Mie Professor Clarence Majani na kutakia Christmas bomba. Na kutoka kwangu Lydia Sidi na kutakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Mie mzee mzima Moses Mshairi na watakia Christmas njema na mwaka mpya wa mafanikio. Kutoka kwangu mama director Brenda Kaule na kutakia Christmas njema na mwaka mpya wenye heri na fanaka. Huyu hapa ni Abraham Uchie na nawatakia wote Christmas njema na mwaka mpya wenye baraka na mafanikio. Niite Angela Movens na kutakia Merry Christmas and a Happy New Year. Kutoka kwangu mwake babake Otero Kennedy na kutakia sikukuu ya Christmas iliyo njema na mwaka mpya wenye fanaka. Here I'm Eliuma Benita. I want to wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year 2021. Ni Samuel Shiguri hapa na watakia wote Christmas njema na mwaka mpya wenye heri na fanaka. It's Mayan Sungu. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ni Boy Child Ambassador. I want to wish you a Merry Christmas. Have a beautiful 2021. This is your girl Justin. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Baba lao hapa, Ishmael Munge. Kila laheri unaposherehekea Christmas. Asante sana wale mko live na mimi nasema thank you very much. I wish you a Merry Christmas.
Selector Kane here representing SGR with Reggae Christmas greetings and Irie New Year wishes. Nawatakia Christmas njema ni mie wenu Anyangurigan. And you're listening to Moost FM 103.9 FM. Usiende mali popote, Moost FM. Wanabeba mandovu kwa wallet, lakini hawana nguvu ya kutoa msumari imewafunikia kwa casket. Ni aje wazee, yani Julie, yani na definitely unasikiza 103.9 Moost FM, au sio wazee? And the big money is a pencil, 254, and the Oh, what's up? Mfuko wangu unataka mashisha, na kwa mfuko pesa zangu zimeisha. Na yule waita ananitisha, ati mabouncer atawaita. Na huyu demba ndo anaitisha, na mimi nashindwa sasa venye nitazusha. Tulipatana juzi kwenye Instagram, na mimi nakutuma picha. Nitakuwa ngori, sikiza story, wacha kucheka hii ni ngori. Nilimuacha bila story, na ukicheza utapatana na ye, patana na ye, patana na ye, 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 ye. Wa mashisha, utapatana na ye, patana na ye, patana na ye, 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 ye. Kama ile ya Lumumba, lakini ukweli mimi niko kana dao biri manze leo kulidoka. Makajo walinishika, hata niba hata stenje bado sijafika. Na huyu demza ke bado nijashika, muzinga tatu sasa zimekatika. Skiza story, wata kucheka hini ngori. Nilimuacha bila story, na ukicheza utapatana na ye, patana na ye, patana na ye, ye, wewe. Demuwa mashisha, utapatana na ye, patana na ye, patana na ye, ye, wewe. Demuwa mashisha, utapatana na ye, patana na ye, patana na ye, ye, wewe. Demuwa mashisha, utapatana na ye, patana na ye, patana na ye, ye, wewe. Demuwa mashisha, wazavile nitaenda
macho nitoroke huko nyuma bado akinisaka asinipate ngo akiuliza ambiwe nimego lakini vile minaenda kuchomoka yule waiter akaniona hiyo bill akaiyo na kwa mfuko mimi sina hata kwa I can feel the connection. Unani bamba, baby, kwazo na mochekecha. Kinyaki kwa mukono, na kibeti kwa bega. Jusi kwezi mademo, napenda doho na matalipi yetu na so drama. Ya dunia ni mengi sana, loko miti miti mama. So nipe na fasi, nikupe mapenzi yangu ya kilia. Hallelujah, oh yo. Yes, sir. Morning. Good morning. How are you? I'm fine. Yes, sir. Anything new? Not really. The mics are working. And everything is okay. Learn to use the fan. The fan. Wakuishi na yeye ja pata vijana takufa mapema magonjwa yameja jina la mwani sasa lazima nile nikikosa kula na wewe chakula nitakonda mazima and I believe nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho and I believe. Wanabeba mandovu kwa wale lakini hawana nguvu ya kutoa msumari imewafunikia kwa casket. Ni aje wazee yani Juliani na definitely unasikiza 103.9 Must FM au sio wazee Must FM. Kasiezi karanga uwe hai shagala bagala niko tayari pagarama sitasimama maovu yakitawala sitasimama maovu yakitawala ufisadi ubinafsi ukabila kuuza sura wataki kuuza sera undugu ni kufaana sitasimama maovu yakitawala sitasimama maovu yakitawala haki ya kwadifa una deserve bila kasha makashfa ni society Kenya wanaeza share ni mungu ya busa ama keto ya shisha mfuko zinapia echo unajua thamani ya mali na size ya kifuli eyo ujaibiwa jua una kakitu wo risking jail time for this bullet flow unaweza argue crime doesn't pay lakini uwezi dismiss justice in a bay mwizi ana 40 days 365 days later anaendelea kukua factor do anything for power ready to lose their head for presidency bona waiende kwa currency sababu gani siku affected the turbulence nikiflangani ninazoa the same feeling matatu nikipitia po